Wakazi wa vijiji vya Ebubole na Indangalasya eneo bunge la Mumias mashariki katika kaunti ya Kakamega wameathirika na funza, huku wanafunzi wengi wakishindwa kwenda shuleni kutokana na hali hiyo. Wahudumu wa afya wanasema kuwa hali hiyo imechangiwa na umaskini, unyanyapaa na watoto kutelekezwa. Aidha, wazazi wengi hawazingatii usafi wa wanao. Wasimamizi wa shule wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kushirikiana na mashirika ya kijamii kusaidia kuangamiza janga hilo na kutafuta suluhu ya kudumu, ikiwemo kuwapa wanafunzi viatu. Mambo ya funza kwa hii jamii haswa sana ni wazazi kuwa ignorant. Kwa hizi maboma ukitembea, haswa kama sisi CHVs, unapata maboma mengi, watu hawazingatii usafi. Na shida yenye tunapata hapa, tunapoongea na hawa watoto wengi hawashughulikiwi vyema na wazazi. Wengine hata hapa wanatuambia wazazi wao waliowaacha wako Nairobi, walienda kufanya kazi. Mpaka tunashangaa, mzazi umezaa mtoto, tuka hapa na mtoto wasichana wawili wazuri sana, lakini wote wameathirika vibaya. Mama yao ako Nairobi. Hawa watoto wengine unatuambia wazazi wako nyumbani, wamekataa kuja hapa, ni walevi, watu wakunywa. Sasa unaona shida zenye ziko jamii ni mingi. Wito wangu ni kwamba it should not stop here, because as you've seen here, some of them are seriously affected. Na utapata that those who are seriously affected, their attendance in school is almost zero. Some of them are not even attending school. So if they can come time and again, I think we'll be able to eradicate these things. That is once and